Baya bwana. Nataka kukusukuma polisi zini majeti gani? Umesikia hata kiendeke bado hajakalia vizuri. Kiendeke bado hajakalia vizuri. Lifiche elu moja. Mutaongeza 200. Juni nyinyi. Kwa cha mambu ni shirikali. Haya enda, enda tengeneza. Kwa bade. Fungulia Mukirai. Ana kwani Mukirai? Mseba ni sali ya wanaume. Ama ni akina dada. Ya wanaume hapati saa. Haya fungulia angalia huko. Alaye vi. Alaba kuwa sesi. Nwe duwe selo vi. Yes. Na afati lage tigera mafugwa ya geti. Nigisikia tu gito. Etono. Sero itikere dirisha. Nisiko hale yuri. Kani? Yes. Mokila ya sesi. Arona da mejiri ya ihori. Wilosu niyoko ikaraga. Yes. Iwe alaki ajia kuhora kuhora. Waya kufineo. Hapa ipu. Hungo. Kufineo. Kinyadiro waya. Yes. Kufineo. Kufineo. Ya heto kame vangakura aga. Kavinako. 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 Wilosu ya na toge katia. Toge igeha. Toge igeha. Na niraike iyo tono. Raki niya ginyamada. Mavu wakure hero iyo. Yes. Iyo sioka na iyo siya sero itikura ti cuisine. Yeah, not cuisine. It's food for survival. It is actually just something to preserve you from dying. So that it maintains you to face the law. Ukiwa na marketing zito kuhani ni moja mukira? Ni moja mukira. Na kila mukira, ero makanya mone tu alero gelare. Ida kiri yomani. Ndio ndio si aseroli. Kuti ni mmoja ndio kwa kumuhuri la ili. Ai. Ni yake ndo hawaleo kuwa. Ni moja ni wakire ndo. Ripari ni adufu. With some dresses of cabbage, and now we want. Naya give an ayo dan. What's your boy hole? A boy hole it. Yes. Mokira ayo makanya momo ewe mojesi. Na kere mojara ite mani doa kimo de to buri na kiki du. Na agero ta idia na adi moto mokoro. Kono makanya momo kira ay. Nga alaga kiki. Man mo da alaga kentroari ati iyo jolo. Niki ano dresses of kiri ego ti reto ti nagiyo. Marari ya vinikani. Mukira raki wa haezu, lutorona ni ati didi ya kura ni moho tuli. Akero? Alume. Yes. Ake hurada na nige kima pa. Kabisi keu. Mwenyeche ni marama keiyo. Namodo kazema kani. Kani yini. Yes. Wakanuku. Mukira ya raki teneka ito lusero uria oteniki itedi. Hei iria nyigi. Especially police cells. Mwenye kore ya kamezi, that's another thing altogether. Raki teneka hau. Mada ito madhire. Madhire. Nadane ya raki ya wila mukira. Nadane ya raki ya. Haika ito lo hauri. Araki dekia kuria. Inaraki ya wila. Yes. Araki ya wila ni. Kuro karibu mwovori. Ia weka kitu weto ororo kono. Yes. Ia keje wotaradu. Mwovori dicho ingirari. Mwokira ena kira. Teko katia. Tekuma. Tekuma. Nenda wapi musea baba. Kitu yako ni mzuri. Legua yafanya kasi hapa. Kitu yako. Musea ya puto ingisa kitu hivi. Nguwaje unyangwa nimemaliza kazi. Kazi nani? Wewe umemaliza kazi umeenda kotini. Ah kazi ile nilikuwa nimepewa ilikuwa hapa. Fana kotini. Mose ewenda ukae pale mara moja ama nikaasirike. Unyangati dicho sasa na nini? Wewe mse kitu umeandikiwa nini pale kwa obi? Nimeandikiwa kazi. Kazi gani? Ya kuuza bangi ama ya pombe haramu. Mimi kwa nimeitwa huku niangalie stima. Sasa enda kaa pale uiangalie kiwaka. Kaiwa kamboga ni. Dwele kwa sajari ni shifti. Enda kaa pale uangalie kiwaka. Awelewi wafandi. Mimi ni mwana kandanazi. Kandanazi gani? Kandanazi ya uhalibu na utapeli. Ndiyo mutajua serikali kwa namukono. Na muse utoke hapa. Sete mpona unagajirika na mimi nanjaribu kukuambia. Mimi niletu hampa na kazi. Angalia hata nikona testa. Na nikona fulaili.
Ara bara igoro he igere. Wewe yobi tu balara. Una ingia kwa guasel na na weapons. Nataka kumaliza wenzako. Niako urofunika. Mwingi ni jeje unanyunisa nini? Nimekuambia mse usijaribu kuniongeleza tena. Nitakulima. Nenda kawo. Na wewe bwana wanya waliwa hapo nakuja kuleta kichwa. Uliisha ama usikie. Usikie mimi sio mmoja wao. Ala bala tu yote sta na kula hivi. Yes. Afade ala ngatire. Moja. Uyu mna mjua? Jeji la mugaruk. Ni mabuzu. Karanja tigo kono kingi tinyo mwanje mwanje randie. Vande hata amekula na sisi kwani kuna mtu wa nje na kula chakula hii. Alisikio kufunga mto. Ni mwanje yetu. Ayo ni mamuaba. Mo baba ndio usisikilize huyu. Acha niulize vijana mimi. Kama. Kama mtiro uniendie muo. Aje nikuambia vade kama kuna krimi na hii area ni huyo mzee. Kama nangu rokai. Mzee nimesema sasa ina stadia tena. Era kabale. Kama balaga. Mzee takulima kwa msingi ni Ni janji kimoja nikae. Uliza sergeant. Sergeant yametoka. Mbona tutuma kwa sergeant kama nani? Sisi mimi mjweni nipeke chikini. Elifu moja miambili nitengeneze hii mborupo. Eanze kumwenke chachai. Mwenke mune nipika mpaka makofi. Serikali kwa kweni muko. Majante ya punda ya serikali ni matake. Wee kosike. Kosike. Hapo kuja na ile nyaunyo kuna kamzee hapa kana nyeta. Ngai, ngai kama ngoro kile nyuwe. Ngai ye. Ora mu mura ngora zero kama cha konga. Mukirai, ndio tukaliona na mafudu. Kamu nak urut kain ni mana mungkin ada mabungga ni, ada mungkin mabungga kau nak urut. Ajam saya dua dua beli, nama nak dua nak goja. Naya ajam saya orang dia selalu kaga. Mana tu kini aku kini nak jual lagi? Dia tu wajah kiri yang gue joki tak kau dia your daughter. Naya beli apa lo ya selalu. Enam Mukirai hari dia sel. Saja dia kau kalau sih. Aiyah, Mukirai, pungku apa minat sih aku kuma? Mukirai, tapi itu lagu itu ramal gue hati. Mungkin aja lah di dalam web korok kerazero. Ah, ini gua, ada ini gua. Nangi mana mule? Nyalah aku nak kiri wahai gile. Macam aku kau lihat gimana apa? Macam macam gimana kau? Aku di luar balai aje di kita ni. Mungkin aku ini di kari atau kehewan yang ni rutam muenya. Eh presiden. Ninguém também não é igual a presidente Ruto. Quando vai ali que gente dentro. Quero pôr mãe aí que não vou dar a cangolio. Ele vai dar a foto mais.